Kakamega County Members of Parliament. Karibu sana mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bamama kume. Ebasakulimrembe khande. Bas, kwanza nataka nichukue nafasi with a lot of respect kusema pole sana kwa ndugu yetu Bwana Renson, pole sana kwa kumpoteza mama. Na mimi nataka niseme pole kwa sababu huyu Renson is very unique. Kama kuna kiongozi ambaye ako very unique ambaye sijai mujua tangu kwa Waluya wote ni huyu Renson huyu. Renson nimekuwa nikiongeanga naye na muitanga tu Renson, Renson. Siku moja juzi nitakushika siku moja na nitaka tu Renson. So that is the moment I realized that yes, hey, mtu ni mkubwa. Sasa ana leo nimekuwa Nairobi nikasema mpaka lazima nifike hapa. Na mimi nataka viongozi wa Waluya wote wakuwe kama yeye. Anashika simu, ananipigia simu. Wengine hata upige simu mara 60 washikenge simu. So kuja kwa point ya leo kwa sababu mimi niko hapa nataka niwakaribishe sana, nataka niseme watu wa Ikoloma ni poleni sana. Na pia nataka nishukuru mheshimiwa Musalia Mdavadi, our speaker of my boss in the parliament. Asanteni sana na governor wangu Fernandez Baraza. Asante kwa kuja kusimama na kiongozi governor wa Nairobi. Nimeona CS wote wako hapa na wasalute kabisa and thank you for coming to stand with our big brother. Yangu tu ni moja na hii nataka niendee kwa president wetu wa Kenya. Nataka nishukuru sana president wa Kenya. Sinasema hivi kwa sababu na hii mambo yetu ya Mumias venye alitusaidia. Nilipigwa kwa hii maneno ya Mumias kwa sababu ya msimamo wangu. Nilipigwa na nikafinywa lakini wakati alikuja mazee maneno imenyoroka. Isara Mumias kwa legacy. Sasa mwambie president ya kwamba mheshimiwa Peter Salasya mwenye anajulikana Kenya yote mzima amesema asante. So mwambie nimeshukuru sana na mimi nataka niombe our judiciary yetu ambayo iko hapa na the ambayo judiciary yote iko hapa. Saizi tuko na mambo ambayo iko katika kotini ambayo inataka tukue na ile kitengo ya dispute resolution. Ambayo kabla kama tumeona hao watu wote wameshindwa kuelewana, tukue na ile kitengo ambayo tunaweza weka watu wote pamoja na waelewane na watoe msimamo ambayo inaenda mbele. Na hii ndio inafanya kuna kesi ambazo ziko muhimu kama hii Mumias hii ilikuwa saa hii imeandika sasa watu wengi sana. Lakini kwa sababu ya makatels walikuwa natusumbua huku na kule, bali pia nashukuru pia court na pia president kwa kusimama na sisi. Mwisho pia nataka niseme kwa sababu mimi ni member of the committee of agriculture. Na najua wengi wanajiuliza nini ambayo ina happen pale. Na wengi mliona katika runinga. Mimi nikiwa kama ule kiongozi mmoja ambaye niko katika committee ya agriculture, tulitembea katika silo zote za NCPB. And indeed tulifind ya kwamba kuna ukora mwingi ambayo ilifanywa. Tukapata mbolea ya udongo, tukapata ile ukateli yote ilikuwa pale. Lakini kitu ya kushangaza ya kwamba hata juzi wakati tulikuwa kule katika bunge, as members, tulianza kususpect members wengine ya kwamba watakuwa sellout. And imagine tumeanza kuona maneno kwa Twitter, kwa mtandao, wanasema tumelipwa shilingi milioni 5.5. Mimi nataka niombe speaker ya kwamba uliturai ya kwamba tupitishe wale committee members ambao walikuwa pale. Utuambie kama ile committee italeta report ambayo haita hold anyone to account. Turudishe hiyo kitu ili ya kwamba hiyo kitu isiwahi rudia mali kingine tena. Ili ya kwamba tusaidie president a deliver in his manifesto ya bottom up. Hiyo ndio mimi nitasema tu. Lakini hawa watu lazima kila mtu mpaka mtu ashikwe hapo mahali. Siwezi kukubali mtu asishikwe. Asanteni sana kwa hayo mengi. Si nimesema vizuri? Bwana Renson, my party leader pia Bwana Eugene Wamalwa amesema amenituma na mchango yake na pia na yangu pia tunaleta pamoja. Simu yako imejaa hata pesa hizi ingia. Sasa nitaleta yangu badala. Asanteni sana na Mungu awabariki. Huyo ndiye mbunge wa Mumias Mashariki mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya. Tunyamaze, tuwe watulivu, tuendelee.